Kujua jina ya mtani hiyo barabara? Hapana. Juu unajua huku hivi tunatumiaga na mtaa. Sasa tutakusaidia aje. Samahani. Nilikuwa naulizia barabara ya kwenda Kenyatta Avenue. Hata ndio nilikuwa namuuliza huko njia. Oh, Kenyatta Avenue. Sasa hujapotea sana. Unaona hii barabara vile ulikuwa umekuja nayo. Sasa unarudi tu nayo. Hapo hivyo imeandikwa Flamingo Road. Unaenda hivi paka Tomboya Street. Tomboya Street iko Kenyatta Avenue hapo kando yake. Asante. Karibu. Hivyo tu venye umesema niende. Hivyo venye nimekuambia. Asante. Karibu. Kabla hujaenda, tuongea tu hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na huwa natabiria watu nyota zao zing'ae. Na vile nakuona ni kama unaenda interview. Unaenda interview? Naenda interview yako ya ngapi? Ya sita, mama. Na vile bado nakuangalia hivi, naonyesha ya kwamba babako ni mgonjwa. Ndugu yako haendagi shule. Mashida mingi kwa nyumba. Mashida. Ndio maana niko hapa. Hata labda Mungu amefanya tu tukapatana. Hata hapo mami nakwambia naenda Kenyatta Avenue. Nimeitwa kuomba. Umeitwa kuombea mtu. Oh. Usijali, maneno yako itakuwa sawa. Sasa nataka nikutume pale dukani, kuna duka hapa. Enda ununue chumvi ya 50 shillings. Chumvi ya 50. Na kabla ujaenda wachia huyu vitu zako. Nimwachie vitu zangu. Usiende na chochote, mwachie vitu zako. Mpatie tu akushikie. Wewe enda ukanunue chumvi ya 50 bob. Na unapoenda, enda usema huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka. Na usiangalie kando na nyuma. Huu ni mwaka wangu. Sawa. Huu ni mwaka wangu. Hadi ufike kwa duka. Na ukirudi, huu ni tu ukisema huu ni mwaka wangu. Sawa, sawa. Huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu. Wacha aende akalete chumvi. Mimi nakuwa muombaji, usijali. Hata hapo mali nenda. Ndio umesikia nimemwambia. Nenda tukaombea mwingine bado. Nikipawa tu nakuwa nayo. Hii chumvi, nataka upake kwa ya makaratasi yako. Upaka chumvi. Paka chumvi msichano, usiogope kupaka chumvi. Hata chakula, ikiwekwa chumvi. Sinakuwa na ladha. Maneno yako itakuwa shwari. Pale palipokosa ladha, ladha inarudi. Ladha inarudi kwa kazi, kwa nyumba yenu, kwa maisha yako. Tunaamini, wacha tuombe. Sawa. Maneno tu sawa.
inarudi. Usitingike. Ladha inarudi. Amini. Asante pia. Mchungaji, kabla uende, hata mimi nenda kufanya mtihani. Nilikuwa naomba hata mimi uniangazie nyota yangu. Sitaki kuanguka hii mtihani. Usiwe na hofu. Usiwe na shaka. Vile utafanya, utampatia huyu virago zako vile alivyofanyia hata wewe. Leo ni wewe, kesho ni huyu, siku nyingine ni mimi kweli. Watu nikusaidiana, faidiana. Watu saidiana. I am fair. Kitu chochote uko nacho, atuma. Chuma hata shilingi, hata 20 shilingi, sio ni chuma. Peana mpaka simu. Hakuna chuma huko? Hapana. Hakuna chuma yote uko nayo? Sina chuma. Sawa. Enda, ulete maji 1 liter. Ulete maji? 1 liter. Usiongeze na usipunguze. Hundu ukisema, huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu. Usiangalie kando na usiangalie kando na usiangalie nyuma. Sawa? Enda kusema huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu. Unaweza kuwa na maji 1 liter? Sina 1 liter. Maybe 500 ml. Unaweza pata 1 liter? Come, sure. Unaona hapi? Pale kwa ile duka. Unaona ile duka imesimama gari? Hapo hapo ndo unaweza pata. Peek, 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 peek.